Brothers Academy, shule huria na mabingwa katika kufaulisha wanaofanya mitihani ya QT. Pia Resitas, wanaorudia mitihani ya sekondari kidato cha 4 na 6, yani Resitas. Pre-form 5, computer course na English course. Brothers Academy, tunafundisha masomo ya A-level katika michepuo yote kwa mwaka mmoja tu. Pia tunaendelea na darasa maalum kwa vijana wote waliofeli darasa la 7 na wote waliokosa kuchaguliwa kujiunga na sekondari. Brothers Academy, tunao walimu mahiri kutoka vyuo vikuu waliobobea na wazoefu katika tasnia ya elimu. Tupo Dar es Salaam Manispaa ya Ilala, maeneo ya Ukonga Banana. Katikati ya kilima cha Magereza utaona bango letu. Shule ina hosteli nzuri kwa ajili ya wanafunzi wote wanaotoka mbali au nje ya jiji la Dar es Salaam. Au kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 280 669, 0767 280 669, na 0787 280 669. Brothers Academy, education is liberation.